kinyasa, naota najenga nyumba ya nyazi, yeah. Naota nyoka nyeusi, naota yeah. Nyoka ya green, naota... Inua mikono juu, kwa muda gani? Imenisumbua karibu mwaka. Hey, cut out! Toka mara moja, chukua mizigo hiyo, wewe majini, majini wewe, kimbia kenda, naachilia moto kwako, naachilia moto, na kupiga na vimbo, majini, naachilia bunduki, sema bunduki, na kupiga mara moja. My friend, hii ni beyond ya vile unasungumzanga. Hii ni saidi ya vile unajua. Labda uliniona leo ama jana ama juzi. 1998 nilimuona Yesu na macho. Nikiwa mtoto mdogo akaniambia nimekuita. 1999 kamaona tena. Na 2000 tukiingia 2001. Mimi sigesi Mungu, sibahatishi. Na sio mimi nafanya. Yesu alisema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Just believe God ya kwamba uwe connected na maisha yako yawe connected. No matter wewe ni mgonjwa, naachilia uponyaji. No matter wewe uko na matatizo, naachilia uponyaji. Wewe umerokwa, naachilia kufunguliwa. Wewe ambaye unasumbuliwa na wachawi, naachilia moto kwako, wachawi naachilia moto kwao. Naachilia ufunguliwe, wachawi naachilia moto kwao. Wale waliokuletea maugonjwa, naachilia moto kwao. Walioroka maisha yako, naachilia moto kwao. Waliosema hautafaulu kwenu, naomba uwe mkubwa kwenu. Pokea roho ya ukubwa, pokea nyota ya ukubwa, pokea nyota ya kuendelea, pokea nyota ya mafanikio, pokea nyota ya kuendelea, pokea nyota mpya. In the name of Jesus. Na kudunga shindano na kutetemesha, na kutetemesha, na kutetemesha, na kutetemesha, na kutetemesha, na kutetemesha mpaka miguu, mpaka miguu yako, mpaka miguu yako, mpaka miguu yako, mpaka miguu, mpaka miguu. Sema power. Nani anataka nimfanyie mchawi wake namna hiyo? Yeah? Si usimame basi haraka. Simama haraka. Nyosha mikono sema wewe mchawi. Apostle ndio huyo. Fanya hivi mwanao. Kuja hapa. Unasikiaje? Lakini imba. Bado hapa. Eh, mbavu hii ninasumbua. Na huku. Sema operation. Mtu akifanya pale si analalanga. Naachilia anointing ya kulala. Lala. Lala. Tunafanya operation. Operation. Shika kisu. Si amesema huku kunauma. Tunafanya operation. Si amelala. Asikii chochote. Operation ya kwanza. Operation ya pili. Amuka. Hiyo ni operation. Amuka. Fanya hivi. Niambie unasikiaje? Na niko sawa. Angalia kama iko. Hey. Apostle hata siku yenyu niliomba siku. Iko. Ay hakuna sasa. Iko. Hii ilikuwa inaniuma hata kiti ilikuwa hakuna ilikuwa inakaa. Okay, upako.